chonjo Apana kadu, kadu, kadu Fwa karido Kachonjo Apana kadu, kadu, kadu Fwa Kawaida ni kamacho ka Mbwa ya Osama kwa Hivyo nitahama ni Ende Yokohama tu Hapa nitazama na watu wananiona tu Na hiyo ni story ambayo ni mekatani Kakuchinja kuku umeshika nail kata ama kuku wa mbuna Umebeba panga Nairobi ukisleki hakia nani utakreki itabaki haucheki Uliza kabombeki vile watu wanafanya wakipele kwa retire Jua kili zao hazikuwa on fire Tafta nipate nikose nijeko lakini kipata ni yangu Lakini nikikosa sitaweka mkono juu sema Unafanya nini? Unaenda wapi? Wasi Superman wacha kujifanya hero Unafanya nini? Unaenda wapi? Wasi Superman wacha kujifanya Karido Kachonjo Hapana katu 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 fwa Karido Kachonjo Hapana katu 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 fwa Unafanya nini, unaenda wapi, wasi Superman, wacha kujifanya hero Unafanya nini, unaenda wapi, wasi Superman, wacha kujifanya Karido, kachonjo, hapana katu, katu, katu fwa Karido, kachonjo, hapana katu, katu, katu fwa Kachonjo, hapana katu, katu Karido, kachonjo, hapana katu, katu, katu. Oh, a little video there? This is what... Go to that.